Shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia. Na ile ikiwa ni siku kuu ya mazingira duniani, ningependa kuhusisha tu baadhi ya wakazi wa mji huu watueleze wana ufahamu upi kuhusiana na maadhimisho ya siku hii ya leo. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze tu kwa majina yako na utueleze una ufahamu upi kuhusiana na kuhifadhi mazingira. Kwa majina naitwa Mudia, mkaaji wa Nyahururu, Iguamit Ward. Leo ni siku ya mazingira dunia mzima, na njia ya kuhifadhi mazingira ni njia ya kupanda miti. Kwa hivyo watu wanafaa dunia mzima wawe wakipanda miti, hata watoto wa shule, kila pahali mtu wako ahakikishe amepanda aidha mti moja ama mbili ama tatu, kwa sababu leo ni siku ya kuhifadhi mazingira. Kwa hivyo kulingana na wewe, kuhifadhi mazingira inamaanisha kupanda miti peke yake? Kuhifadhi mazingira haimaanishi kupanda miti peke yake, bali inamaanisha lazima diposa tuweze kuhifadhi mazingira, ni lazima tuhakikishe pia hata mito yetu iko sawa. Ni lazima tuhakikishe ili diposa tuweze kuhifadhi mazingira, ni lazima tuhakikishe tumekaa hata environment mzuri, ndiposa tuweze kuwa at least tuweze kukaa tukiwa na environment at least mzuri, kwa sababu tukipanda miti hata hewa ile baye tutakuwa tukibreathe nafikiri itakuwa ikitufaa sana. Shukrani sana. Naye bwana, vile vile ningependa kwa upande wako utueleze athari ni gani zinazotokea wakati ambapo inchi au wananchi wanakosa kuhifadhi mazingira. So asanti sana. Mimi naitwa Njenga kutoka Nyahururu. Kwangu nataka kusema ya kwamba ile hatari ambazo tunapata, ya kwanza ni ya kwamba huwa mito yetu huwa inakauka kwa sababu ya kiangazi. Maana tunajua ya kwamba ile sako ya mvua miti inasimamia almost 70% kwa kuleta maji katika taifa letu. Na tunajua ya kwamba kwa upande mwingine maji ni uhai. Kwa hivyo kitu ya kwanza, hata wakati hatudumishi mazingira, mambo ya usafi pia, tukikosa maji pia watu hawatakuwa katika hiyo hali ya usafi. Na upande wa hewa tunajua ya kwamba wakati tumetengeneza mazingira yetu, hali ya hewa inakuwa poa sana hata kwa watu, na watu wanakuwa pia na afya nzuri. Na je, swala la kilimo linaweza pia athirika na masuala ya kutotunza mazingira? Kilimo itaweza athirika kwa sababu unajua sasa kutakuwa na upungufu wa maji. Maana kama vile tunajua maji huletwa pia ama mvua huletwa pia kwa wingi tukihifadhi mazingira. Kwa hivyo katika kuhifadhi mazingira tutakuwa pia na mambo ya vyakula vitakuwa kwa wingi, maana kama hatutahifadhi mazingira hata tutakuwa na kiangazi na huenda tukawa pia katika hali ya ukame. Kwa hivyo kuhifadhi mazingira ni jambo ambalo ni la maana sana. Yes. Asante sana. Wacha vile vile nipate maoni ya mtu wa mwisho utueleze. Tunaona katika mitaa ya mabanda hili jambo la takataka kutupwa ovyo ovyo liko. Je, unaona nini haswa inachangia swala hili kuendelea humu nchini? Asante sana Raban na TV 47 kwa ajili ya kuona ni vyema tuweze kuwa na mjadala huu siku hii ya kitaifa. Majina yangu ni Dennis Ndereva, kiongozi wa vijana chini ya muungano wa Youth for Youth Africa. One of our vision is Youth for Youth Africa being environmental systems and making sure that environment is protected. Niseme kuwa jambo ambalo linafanya watu kutupa takataka ovyo ovyo more so in slums and maybe towns ni kukuta kuwa hawana dumping sites hizo kwa hiyo wakati ambao wanatupa. Ukienda kama pale Manguo, serikali ya county ya Laikipia haijaweza kuprovide enough dumping sites, ama hata hiyo temporary hiyo kitu wanaeka hapo alafu wanakuja wanaondoa hiyo uchafu, hakuna. Ukienda hata kama core site unapata a very congested state, lakini kuna kadhaa tu ambazo hata ziko mbali. Therefore utapata watu wata opt kuwa wanatupa tu takataka ovyo ovyo, na hiyo itaweza kuaffect mazingira kwa njia mbaya sana.
Kulingana na wewe, kutupa takataka ovyo ovyo inaweza athiri vipi maisha ya mwananchi? Asante sana Raban kwa hilo swali. Niseme kutupa takataka ovyo ovyo huwa inaenda inaharibu kitu kinaitwa soil. Ikiharibu soil inaweka inaweza kublock mpaka moisturization ya soil. Ikiblock moisturization ya soil inaweza kuharibu vitu kama crops, mimea, miti inakauka, maji inakuwa haiko free ile will ya kuwa ina spread juu na chini. Sasa hiyo mambo yote ikiungana, na ukumbuke vitu kama makaratasi huwa haziwezi kuexpire ama kuweza kuisha ama kudecompose. Sasa unaona inaweza kuharibu our fertility, hata production ya vitu kama mashamba inaelekea chini. Na je, wito wako kwa serikali ni upi kuhusiana na tatizo la takataka? Asante sana. Ningetaka kuuliza specifically Joshua Ilongo, governor wa hapa Laikipia, aweze kuadirika vilivyo, kwa kuwa hizi pesa ziko. Ukiangalia kama kwa budget ya last year, waliweza kuweka hazina kwa hizi dumping sites ambazo hawakuweza kununua. Therefore it is upon them now to serve the community. The county has been led by Washuka hapa, MC wetu hapa Iwamete, ndipo tuko na Islams ya Maina na hapa Manguo. Waweze kuweka hiyo mikakati na kumweka Ilongo on spot na kuhakikisha amefanya kazi ambavyo kunafaa. Okay, shukrani sana Ruga. Kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ndio maoni ya baadhi ya wakazi kutoka mji huu wa Nyahururu. Na kutoka kwangu mie, Laba ni Muhinda, nikiwa hapa mjini Nyahururu huko ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada la kuregesha usukani kwako Ruga. Naam, asante sana Laban Muhinda, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Laikipia, jinsi wakazi wa eneo hilo wanaadhimisha siku hii ya mazingira duniani